Hende kawa Ruto kawa 2027 rais wa Kenya tena. Halo. Habari ya Kenya. Na salamia Kenya yote. Kwa jina la Yesu. Na shukuru Kenya. Bile ni siko salama. Pita iliisha. Na kuambia rais yetu Ruto. Akaya na Gachagua mzuri. Sababu inji ni enyu. Na umeshakuliwa nyinyi. Nyinyi wawili. Hakuna kutanganisha na watu. Sababu watu wa kupewanisha nyinyi akili. Kwa hivyo kaeni na yeye. Kama mekosea somee. Kwa hivyo kaeni pamoja kama ndugu. Naongoze sisi. Sababu sinaamini nyinyi. Na sababu Kenya hajapikana. Tangu Uhuru Kenyatta ulikuwako. Na haya Ruto ulikuwa na yeye. Kwa hivyo usipikanishe sisi. Na sababu watu iko hapa adui. Na tutaki. Rudeni ongeeni na yeye. Omba yeye msamaha. Na kama mekosea yeye mwambia basi mesomea na bwana sugu yeye. Shika. Hey, bunge oye. Mimi kwa jina naitwa Peter Andai. Katika bunge la wananchi Shabab. Ningependa kuongea kwa mambo hii ya siasa. Tunaona Gachagua amekuwa impeached. Na hiyo mambo ambayo angesamehewa ingekuwa kama ameomba msamaha kitambo, lakini vile hakujua yenye mambo yenye alikuwa anaongea na vitendo zenye alikuwa anafanya, hakukuwa anajua anafanya makosa. Lakini sasa kutokana na vile ameadhibiwa, amejua ya kwamba kumbe alikuwa anafanya makosa. Na hiyo ndio iko ya kwamba ukifanya kazi mzuri unapata promotion. Na ukifanya kazi mzuri unapata recommendation, alafu unaona promotion inafuata, na tena kadonge kanafuata, kanainuka juu kidogo kwa sababu ya kazi mzuri. Lakini ukifanya kazi mbaya watu hawatafurahia. Na kitu kingine ambacho ningesenda kusema kwa watu wa Mlima Kenya, tumeona wakati Gachagua alikuwa anaadhibiwa, uliona mlikuwa mmetawanyikana na kuongea mambo ambayo inaweza lete mchafuko katika nchi ya Kenya. Na hiyo mambo ilikuweko, mliona vile watu walitapika hapa Kenya kwa sababu ya mtawanyiko na watu wa Mlima Kenya kujitenga. Watu wa Mlima Kenya inatakana wabadilishe tabia ya kukua wanajitenga kwa watu wengine na kufanya siasa yao tofauti na siasa ya Wakenya vile wanaenda. Kwa hivyo sisi tunaona Mheshimiwa Rais Ruto kama anaendelea wa kipindi kingine ya 2027 kwa sababu tunaona amejikasa, isipokuwa watu wa Mlima Kenya wameingiza ukabila na kujipendekeza sana sana kwa kuchiona kama hao ndio ambao wanafaa kuliko kabila zingine. Na hiyo sio mzuri, inatakana waungane na kabila zingine na wafanye kazi pamoja, tuendeze Kenya pamoja, sio kwa kutengana na kuongea maneno mabaya. Hata huyo mheshimiwa Raila amesapitia mambo kama hayo. Yeye anashinda uchaguzi lakini ananyang'anywa na anafanywa vipine mambo ingine ambayo haifai. Kwa vipindi ya miaka ya vipindi ine zote amesapoteza akifanywa mabaya, lakini yeye anafumilia. Kwa hivyo hii ya Gachagua ni mambo kidogo ambayo mnaweza kufumilia watu wa Mount Kenya na kuangalia Kenya vile itakavyoenda.
kwa njia mzuri vile Raila anafanya, na anarudisha usalama, watu wanaruti, wanaongea pamoja, wanakuwa kitu kimoja. Kitu ingine ningeongea kwa Kalonzo Musyoka, wewe ufanye kuunganisha wa Kenya na mambo ya kupotoka na kuacha kabila zingine, unaingilia kwa watu wa mlima Kenya peke yao. Tena wewe tena uchunge, uangalie kabila sote, uone maendeleo inaenda huko vizuri, ndio ukue mpinzani wa kuangalia kona sote za Kenya, sio Kenya, sio mlima Kenya peke yake. Kwa hivyo Kalonzo Musyoka, hata wewe